atakavyo anda. Of course, our sister, our mother, Waithira Muithirania. Waithira Muithirania, unawe halioni, tafadhali njoo hapa. All right. Yeah. Eh, kogu wanyabie. No. Asa, asa. Mwadhani ya gosho. Mwadhani ya gosho rege. Nige tawo jonato gerko. Gora go kuria inoro TV Royal Media Services the harage pidi getago mwigagaro every Monday to Friday 4 to 6 Gaya muradime wa TV kwanza watangazaji wetu wa TV usio na kereka tembo mwenye waacha tumjue yeye ni nani. Yeri oye! Yeri oye! Mpo amazing neto kila kole heka rwemba moko rino na nie jugire no mwaka joke ona record gikomete turakire na inyo iro tuko mitambo ine ya Inoro TV tafarira itago atia. We rekereria very nice. Entra mahira ke feed kege kiero. Geta godashi muhakikiroka. Iguo. Yeah. Aya naopenda sana Nyeri. Asante. Na msiende tafadhali watangazaji wote mkae hapo hapo. Aya. Atende kore gai matwini ne kore gai. Nitago kemiti wage taogore hagira tafadhali. Aria. Kware kia tawe mugunda etiguo. Izuaba netuga twekiri atia. Atatugetia twalirie twalirie. Asante sana baba yo baba yo baba yo. Mwingine nani hapa? Mwingine nani hapa? Njoo brother. Asante atagadhi ona arata oge Inoro madaktari wote marafiki wa Inoro njoni pia. Thank you nenyu the mokira kunyitira karibu moko rino nani getwo theuri wa bogo na guku ni nyiri. Thank you muno. Dai dano sharushine guku ni kwa session hakuhi nawe Inoro FM. Jetago nganga wa jeroge negado. Nyeri vipi? Tukisema mambo unasema mseto mambo. Mimi naitwa DJ Flash kutoka Radio Citizen cheni cheni ya ukweli. Radio number 1. Huwa tunafanya kipindi na mzazi Willy Mtuva na Selika. Hapo chunju. Asanteni. Asante. Thank you very much. Mwingine, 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 mwingine. Adwanyore murega. Kaidu tego fia mumenye adu malmenyere magego ndio na adu marathe kaha matari magego ni jeta dagitari irungu uria ukata fare Inoro ciothe adu tari Inoro anyi bichi cia mohoro ni muriega gaithia yugua ucio ndio waita dagitari kamau agikwira uhoro wa kurithia wega. Asante sana. Asante sana. Huyu nani nani ona atagavia na matari a Royal Media Journey pia. Oya yeri mambo vipi wangapi mafans wa Wax tikitaka hapa Radio Citizen, Radio number 1. How's you? Sebo! Sebo! You make me feel like Pull it to my DJ. It's your design. Mimi nataka Uncle Bensu ogandogogana pale kwenye Radio Citizen, Radio number 1. Kuanzia saa 4 mpaka saa ngapi? Saa 7, how's you? Kwenye reggae hatari sana. Asante sana. Aikaria nyeri murega. Murega rege ni nanyi tego jimi waga rege kana mudo wa tene tuchamanagia na mitambo ine ya Urumo FM 104.0 goko getaro kia Mount Kenya region jukaga roshine dinashara ginyadhaina theini watafarira itago Urumo roshine gaya mwede tuchamani horoshio aikalia nyere murega murega rege amare tuajita guthairo wa kiguru ngoragwo Urumo FM 104.0 Dhomaga mohoroko. Thank you. Asante. Okay, good one. Hey. Hede no. Gaini mwega. Na hede siyo de. Oka DJ. DJ Mark George kuja. Oka DJ Mark George. DJ Mark George umusa peri yako wapi. Kuja hapa uchukue zimo wewe. Ako wapi DJ Mark George. Mwanyi mwega. Mwe zimo ya Mark George. Yeah. Oka DJ Mark George. Aye. Adwanyere oye. Oye. Yes.
Thini wa mudhenya wa Saturday, thini wa tofarira ya Mwigariko Live. Tuna mudo gwitwa DJ Mac George. Aye, DJ yeah. Mac George. Jogona. Oya thimo. Into the ngori. Etako Jogona. Into the ngori. Oya thimo. Oya thimo. Muhiki mudhaka. Muhiki mudhaka. Muhiki mudhaka. Atiga wako kihia. Na thini wa tofarira ya kera o mudhenya wa Monday ginya Thursday tuna delito ihura. Ni jitago jiguna airimo ngai amurathime na ni jitago DJ Mac George Msapri nani mwingine wewe. Oh yeah, thank you very much. Now and right about now na gitio kinene muno. Yes, okay, wewe jamuna ni ndo hata kileta ina ndo karibu ni murata. He is a very good friend to somebody ina miaka kede ina yake ajia uliro wa wendo bebe ya mobi kana jana kwa sento cinema na uliro wa roho na heke ndo turaruga kiega muno. We are starting on September, kendo kitago maito. God bless you. We love you all. Oh, yes. Mwadhani ya goswa. Ay, muti geide kogu na karibu na wito. Mwadhani ya goswa. Jesu ni mwere hivi. Bas, nide mwkori ni tenako DJ Sesmo. Ni mwede temati ni wajaneti. Ni mwere wakira wajaneti. Ni mwona DJ Hare Adhuda. Oetako DJ Sesmo na dea. Todo wa karibu mwkori no. Thank you so much. Ay, Nyeri hoye. Nyeri hoye. Jesu ni mwere hivi. Mudige jokere ga Jesu ne muraithi etoge geuka ne mwade atakaro ibo wapi makofi ya karibu tumbige makofi mazuri ne gejetago Tito gorago na TV ya GTN TV gorhagira tafarera etago itahero ya kigocho muthenya wa Friday na tena sio wito haria mpige makofi mazuri. God bless you. Thank you very much. Nani ni amita baino FM tafarera ne arashuria etago jumo Wanyadira. Thank you so much. Right about now, yeah, Asanta. Hello. Hello. Mwereka. Muna makiria. Adhuri dhai. Atumia dhayo. Jitago wa jira wa mudhe, jitago wira na GTN TV, deki ugagate. Nitue hare iria gokurehera magogo na mothe mahuta netia na kiugo wedo. Da kiugade da getare wa wedo, ni da hetia. Doke jeteleo dhonio jeteleo hiki na maumo the mati woga ya reogai. Thank you. Asanta. Mwadha ni agosho. Ime. Ekorodi unatika wakogu wakumushe gaithio. Gaithia ega. Hallelujah. Hamari toji tago Lucy Actress. Tushema na yene nyoko Reinoro TV Central Cinema. Timu de no gorege to nyago dhie nyawera nore akua hale Facebook. Ogo dhikodora Lucy Mwangi. Actress. Asante Lucy Mwangi the actress. And now our seniors. And now our seniors. Nagavotia Mwanya. Our seniors, where are you? Karimbo, our seniors are here. Oh, Karimbo, address you. Adwanya na Muriega. Jara guwako kota fatali. Adwanya na Muriega. Muriega leke. Ah, kaitia wega. Kaitia wega. Watu wanyari hoye. Wow, Karimbo. Hado ine hashosheni ya Inoro FM na kaboni ya Real Media Services. Congratulations. Netoke nete mono nye na nye jeta wajiku wa geto gagatha ya gataga. O mudhenya waki meisi hadadha iku miginya adhinashara. Neguwa tosha managia na wemeta aboine na makeli ya moguo. Modogo etuwa karobo. Tokeruti za nagia wera nake na toguo tu. Nemurata wakwa igetera mono. Natamunene karobo. Karobo na dira kwa revia. Natamunene. Modogo etuwa karwebo, dire damo tu mahadu, akajira de kuoneka. Na kogwa karwebo, omenyage, nie hakuata modoki ubeta agadhaga taga wajiko wagitoga. Negenaga, wakire, okehothia wera na ajirane ne muno. Naona ikinyare liaga hitu ya kogwa kinyoki diarele rege, urothi na the same attitude. Todo dokorira, modu wadha muadheki, gotire hedi oragira. Thank you very much. Najwa kanyaga kanako, gweta my senior, kana our senior. Modu gweta wa idhramba idhramia. Thank you, God is good. Ah, shokia iwega. Mwatide mungane tia tiagoku. God is good. And all the time, muriega. Nyeri oe. Anirirai. Nyeri oe. Thank you. Nida shokia gado munonani. Yenyodo wakade no. Kayadhi yeku. Kayadhi yeku kade no. Kedemiru kamili. Thank you. Niki. Niyo nani. Nidira shokia gado muno.
ni kuona gukura gwa taranda ya mundu gwitwo Karwimbo Mukurino. I also support Oria Churchill Oiga. Todo niwe waimire taranda ini kwina taranda ingi nyingi muno guku. Na nigetha Churchill agukinyirire nikugia kwagire na kigomano gya gwetha talent. Nitukwenda otwite muthenya ungi tuke twethe turwimbo tungi. Todo rune ndirona ni uragire nderu na nduroi. Na todo Karwimbo ni eroni aguthie Masai Mara. Demotware kana adige. Motware. No, acha tu vote. Madam wewe uko none athi gucenjia mwana diaper. Demotware kana adige. Motware. Ile tuwega kaduthika ria nguoga nako tuthie na koko. None muma kagia muno. Nike mwesiragia wa duthi hari ndungi. No, niki mwesiria hari ndungi. Okay, demere. Demere ni hakoragwo juge kana adige. Juge. Twathi uguo na duthi no ngamona hari ndungi. Ni mona hando tuingiraga uguo githakaine arafu akarora kana ndu ni marona. Aya ona hau no muonaga. Eh, mutikire itheru. We love this guy so much. And we have witnessed his growth. Nitu washamania na Karwimbo ajuragia kariki andothe maragwita muhesh. Damenyaga ati he ndathite kuria Murang'a. Makiuga no nyanya. Oria mwiraga wa nguku. Nyura ni daretwo ni nyanya. Muiso muiso makiuga ni ciakirwo huru baro cia inoka. Uthia makajira tutiaguthoire no kiama. Ugo nago mwiraga wa nguku. Ngai nago mumwiraga. No ni ndakenire ni undu wa wenyihia wa Karwimbo na uge wake. Keep on doing it. We love you and we'll support you all the time. Na nitukwenda gukiruta taranda ingi guku. Ngai amwende na mwike wega. Njitagwo Waithira Muithirania na mutikauge good morning. Na tuko pamoja sana. Asanteni sana. Ahurira ikawichwe. Asanta wega. Ahurira iwega. Hura ivyo. Horai ado mekuwa mo kifu horo horai vio. Thank you very much. Thank you so much. Asante sana. Toro anado aike vio.